fulana wetu kucha akaniambia unaenda kwako nikamwambia mimi naenda shule hao akaniambia hatuna fiti ya kulipia karo ya shule sasa wewe dada yangu uende kwako nikamwambia sasa mimi siwezekani na kuna kwangu kwa sababu mimi ni mdogo sasa mimi ni mdogo akasema hakuna kitu kama hiyo unaenda kwako ndio sisi tupate karo ya shule ya kulipia wafulana wetu nikamwambia hakuna kitu kama hiyo akanilazimisha niende nioleke nikaenda kwa hiyo boma ya huyo kijana nikakaa karibu 3 weeks kwa hiyo boma watu walipoenda soko nikaenda kufua mtoni karibu saa 11 hivi nikatoroka kwa hiyo boma nikaenda mpaka pali pengine msituni nikalala hapo mpaka kesho asubuhi nikatoroka sasa nikaenda mpaka mtoyo nikauliza wapi ndio anaitwa Chemnyaki nilipopata hiyo reason nikakuja sasa mpaka Chemnyaki kwa walfisha wasifanyie watoto wao kama vile wamenifanyia lakini mimi namwambia Mungu asali sababu vile nililala msituni usiku yote mpaka mchana kesho hakuna kitu yenye alinikula ama hakuna kitu yenye aliniumiza naomba Mungu nipate kasi mbele yangu ndio nisaidie hao wenye wamepitia mashida kama vile walu vichen wamenisaidia.